nimesikia mandugu zangu wamezungumuza hapa vizuri, na kuna ndugu yangu moja alizungumuza hapa kitu ya maana sana, ya kwamba 2002 wa Kenya wali tupa kitu inaitwa ukabila, na wakaamua kuja pamoja na wakapiga kura na wakasema wacha tuchague Kibaki. Tukachagua Kibaki kwa sababu tulikuwa tunajua sasa ile ugonjwa hiyo ukabila imeisha. Lakini hata kama tulifanya hivyo, dakika ya mwisho hatukujua kumbe ndio sasa tumejenga ukabila zaidi ya hii yetu ya Kenya. Kwa sababu kwa ukweli tulikuwa tumesema Moi ni mbaya, na tukasema tunataka kubadilisha hii nchi yetu ya Kenya, na tukasema wacha tutoe Moi tuweke Kibaki. Wakati tuliweka Kibaki tukajua basi Kenya tumepata njia nyingine ambayo mzuri ambayo tutaendelea nao vizuri zaidi. Hapo ukiangalia serikali ya Kibaki vile alikuwa ametawala hii nchi, mula ya kwanza tu Wakenya wamechoka. Na kama Wakenya walikuwa wamechoka, wakaona ya kumba pana, hii hatutakubali. 2007 tunataka uongozi mpya, kwa sababu Kenya ambayo tulikuwa tumetoa tunaona bado imeregeshwa tena. Tukasema pana, hii kitu ugonjwa hii tulikuwa tumetupa, na hii ugonjwa imerudi tena, tunataka kutoa hii ugonjwa. Tukasema hapana, ni Raila. Kwa kweli Wakenya walizungumza sauti moja, na hapo 07 ndio sasa mambo kiliharibika zaidi. Wale ambao walikuwa upande wa Kibaki wakasema kuna mzee, hakuna mahali unaenda. Mmoja wao ambao sasa hivi tunasumbuana leo wakisema serikali ya Ruto ni mbaya ni huyu Martha Karua. Huyu alisumbua hata Kofi Annan zaidi, mpaka Kofi Annan akauliza huyu mama ametoka wapi. Huyu leo ambao amesema hapa serikali ya Ruto ni mbaya alitusumbua 07. Tukaona basi ukabila sasa mali ilikuwa imetupwa, sasa imebebwa vizuri, sasa imetengenezwa, imewekwa vizuri, ikavalishwa nguo vizuri, sasa akavaa koti na tai. Mambo kikaanza kuumana hapo. Wale ulikuwa unasikia Wajaluo sijui walikuwa kwa Kenya Port Authority, wengine wakaanza kutoa sijui nani wa makabila zingine, wakaanza mambo ikaanza hivyo, Kenya Navy, Kenya Army, mambo ikaanza kwenda kwa serikali ya Kibaki hivyo. Wakasema lazima sasa tulinde hii serikali yetu. Mambo kikaenda vibaya hivyo. Tukaenda 2013 tukasema basi haya basi kilikuwa hivyo, basi hatutaki hii serikali, tunataka serikali ambayo haana ukabila. Tukasema baba rudi tena pale pale, kwa sababu wewe ndio tunakuhitaji. Hapo wale wale ambapo si watu wengine ni Wakikuyu walikaa chini wakasema hii kitu hatuwachi hii. Tukiwacha hii kitu tumeisha. Mambo kikaenda ikafanywa mambo ura kakao. Na kama ingekuwa tunataka kweli hatutaki mambo ya ukabila, tungesema hata Wakikuyu wangesema kama sisi ndio tumeona hii kitu ilikuwa 07 ilikuwa mbaya na tukafanya Kibaki kakaa, nao sasa hiyo sisi Wakikuyu wacha tutoke, wengine waingie. Tuone watu wengine watakuwaje sasa. Wakasema hapana. Hao wenyewe kwa sababu tukiacha hii serikali haya basi tutaumia. Wakarudi. Uhuru akaongoza. Uhuru akaenda. Serikali ya Uhuru ya kwanza Wakenya wakalia. 2013 tukienda 2017. Wakalia tukalia. Tukalia, tukalia. Walikuwa na William Samoei Ruto. Wakati ulikuwa unataka kuongea unakanyagwa mahali. Nyamaza. Tukaenda hivyo 2022 ambapo sasa tunaenda election. Tumeona vita ambayo ilikuwa kati ya Uhuru na Ruto, tukajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Wacha sasa hivi tunazungumza ya Gachagua na Ruto, ilikuwa Uhuru na Ruto, ni kitu gani ambao ilikuwa hawataki, na kitu gani ambao kwa nini walikuwa wanapigana? Walikuwa wanapigana kwa sababu ile ukabila na kasi vile inagawanywa kwa serikali pale, si kitu nyingine. Sasa nao leo hii nikimaliza, hata saa hii tukijaribu, Gen Z walikuwa wametoka hapa, na tukaona kazi ya Gen Z pale Bangladesh wakifanya mambo mpaka wakafaulu.
sisi yetu tulikuwa tukianza tukajua basi ni njia nyingine ambayo Mungu ametuletea, kwa sababu mazungumzo ya meza hakuna. Tukizungumza ya meza, kuna wengine wanakaa chini, hii ni mchezo. Wale wakakaa chini wakasema ya kwamba wacha tuite jenzi tukae nayo chini tuongee, waseme wanataka nini. Kabla tujamaliza hiyo, tunaona baba pia ameingia katikati. Sasa baba pia akikuja, amepata ile ugonjwa iko pale ile ya ukabila, akasema bana wacha nilete watu wangu weka hapa. Baada ya kumaliza hiyo, leo hii hata we mwenyewe ukiamua kutoa akili yako na mali yako ukitaka kumaliza ukabila, maana sasa hivi tukizungumza hapa wamekaa mahali wanatuangalia, utaitwa bwana chairman kuja, wewe ndio tunakuona pale. Hebu shika hiyo, ondoka hapo. Na kama ni ukweli, tulikuwa na mtu hapa alikuwa anaitwa nani huyu, alikuwa amekutana na Shudi Nuri nani Okanga, sio Okanga? Alikuwa anachapa Ruto kiasi gani? Leo hii anaweza kuchapa Ruto tena? Anaweza kuchapa Ruto. Tulikuwa na mwingine hapa alikuwa Jaluo, na alikuwa anaitwa nani? Oucho. Alikuwa anachapa Ruto kiasi gani? Leo hii anaweza kuchapa tena? Kwa hivyo leo hii hata wewe bwana speaker ukiamua sahi kutengeneza vile tunaweza kubadilisha hii inji, turudi tuache mambo ya ukabila, utaitwa, kwa sababu wamekaa pale kwa ofisi na pesa pia wako nayo. Na shida ambayo tuko nayo sisi ambao sahi tuko nayo Gen Z, tuko na njaa. Ambapo hata mimi ukiniita sahi uniwekeka milioni yangu moja, nitapotea, sitakuja hapa. Thank you very much. I love that man. Amesema shida si wale, shida ni sisi. In short, sindu ulikuwa na manisha kiongozi. We are the problem. So we are the change that we need. Asanti sana, naona bwana Barbu amefika hapa na amejaribu kusuluhisha mashida tulikuwa nayo. Asanti sana, we acknowledge your presence. As I welcome the next speaker, please. Karibu. Mimi mtu wa mlima anajua Kikuyu. Habari wana bunge. Tunapenda siasa ya Nairobi kwa sababu ni capital city. No, sasa siasa ya Jivanji ndio waga tukitoka nayo hapa, tunaenda nayo Mombasa pia. Mombasa tuko mahali inaitwa Polana, ambapo ndio tunapiga siasa hapa. Sasa kati yetu ndio tutajaribu kujiinua. Tusiongee kuhusu kurekebisha serikali, na sisi wenyewe haturekebishi maisha yetu, na nyumbani tunangojwa. Watu wa kuongea sijui mko wapi, lakini ndugu yangu ulikuwa umeomba nafasi, karibu hapa. Yes, tumkaribishe. Mambo tuenye simu nzuri. Paka tukamtaja sana kwa mambo yetu ya au. But why did Kalenjin did not see the bad side of be what?